Mike, habari zote umenieleza nimezisikia. Lakini niko na swali moja kwako. Kuna habari ambayo nimeisikia na ningependa sana kusikia kutoka kwako. Mike, umekuwa ukiweka wasichana katika nyumba yako? Mike, nakuuliza, umekuwa ukiweka wasichana katika nyumba yako? Kwanza, unavochelewa kunijibu, unafanya naamini maneno ambayo nimesikia. Sikuwa naamini. Niambie ukweli. Kusema ukweli, kuna wasichana nilikuwa nimeweka kwa nyumba. Lakini sikuweka kwa nia mbaya. Na sikuwa nimepanga kuwaeka. One situation led to the other, wakajipata kwa nyumba yangu. Mike, wasichana wanajipata namna gani kwa nyumba yako? Acha nikueleze. Kuna msichana anaitwa Lena. Sisi no, tumetoka kijiji kimoja na yeye. Na tulikuwa tunashiriki kanisa moja na yeye. Nilipokuja Nairobi nikamwacha nyumbani. Lakini siku moja akagonjeka. So aliletwa Nairobi hospitali. Nikaonelea badala akae peke yake bila mtu kumuangalia, na alikuwa amekuja na rafiki yake anaitwa Eliza, na niko na space kwa nyumba yangu neza from a friendly point. Mike, kuko na swali. Nyumba yako ni hospitali? Ulikosa hospitali ya kumweka ukaamua mweke kwako? Katika mafunzo haya yote tumewafundisha kuhusiana na kutunza ujana, hakuna kitu ambacho ulijifunza hapo? Toka lini kijana akaweka msichana kwa nyumba yake? Na walikuwa wanalala hapo kwako? Bedroom ni mingi. Hata kama bedroom ni nyingi, Mike, hiyo ni CV yako unachafua. Na CV ya kanisa unachafua. Ehe, endelea kunielezea. Ulipomleta kwako ikawa namna gani? Angaliwa na rafiki yake anaitwa Eliza. Nilikuwa natoka tu kazini na make sure wako sawa. Lakini hakuna kuingia kwa bedroom yangu, hakuna kuingia kwa bedroom yao. And I hope unaniambia kweli. Ninakueleza ukweli. Huko unaingia bedroom yao? Sikuwa naingia bedroom yao. Sasa shida ilitokea, kulikuwa na mfanyakazi nilikuwa nimeandika kwa kampuni yangu. Naye pia akakuwa mgonjwa. Ni msichana ama kijana? Ni msichana. Uliandika pia msichana wa kukufanyia kazi na hauna mke? Ni mfanyikazi wa kazini. Oh, wa kazini. Ndiyo. Akakuwa mgonjwa. Sijui nini ilifanyika kusema ukweli. Nikampata kwangu. Naye akajipata kwako. Actually kuna jambo ambalo ningependa kukuuliza. Unajua nakumbuka wakati uliopita, wakati ulikuwa unanibariki. Nakumbuka. Ulinibariki cha ukweli ama bado? Unaona kama uli Linus. Kwani hukuniamini? Na nikuuliza tu, usieti sikuamini, ni kuuliza tu, nauliza. Kijana yangu, saa hii hakuna kitu najibakishia. Mimi nilikubariki na moyo wangu wote. Kwa sure. Hata diyo nashindwa. Kwa nini unashinda umerara hapa upati kazi? Hiyo tusianze. Yaani lakini ni wewe huweki bidii? Na nitatia bidii basi. Hiyo unajua nitapata. Lakini pia mamu, kuna jambo limekuwa likinisumbua sana. Jambo gani tena? Mimi kuna ndoto zimekuwa zikinijia mama kila usiku nikilala.
kuna ndoto zinanijia ambazo mimi sina ufahamu wake na shangana hata sielewi. Sasa si umeona shida ya shida kama umelala. Mama usiseme mambo, mtu akilala kuota ni lazima utaota. Hakuna kitu baya dunia hii kama ndoto za mchana. Mama si za mchana, ni za usiku wakati nimelala usiku. Ndoto gani hiyo? Mami ninaota nikana kwamba kukwetu mambo haendi sawa. Mambo gani? Yani zile ndoto zinanijia zinakaa ni kama zina uchawi uchawi, mazingaombwe. Mambo ya ki, ambayo sielewi kishetani shetani hivi, mara napata mpaka ni kama kuna kitu ambacho kinaendelea huku sikielewi mimi. Mambo ya ki, yani tu hivyo dumba tupu, mimi sielewi ni nini. Wewe, kwani umeanza mambo ya uchawi ndio uanze kuota hivyo? Mike, kuna kitu unanificha na ningependa uniambie ukweli. Tafadhali naomba uniambie ukweli. Pastor Masi, mimi mwenyewe nilijileta nikaenda kwa ofisi yake. Nikamueleza kila kitu kuhusu maisha yangu. What I have done, the mistakes I have done, and what is happening in my life. Kila kitu nikamueleza, wasichana wa kwa nyumba, akakuja, akawaona, tukazungumza na yeye. Pia wazazi wangu walikuja. Bottom line is, sijaanguka. Natumaini unaniambia ukweli. Nakueleza ukweli. Ndio maana nasema, Pastor Masi, nilimueleza kila kitu. Waliishi siku ngapi hapo kwako? Wamekaka. But as we speak right now, honestly, Bishop, niliwafukuza wote. Hayuko hata msichana mmoja kwako? Hayuko hata msichana mmoja kwangu. Wazazi wangu niliongea na wao, nikawaambia nipatie nafasi na sababu nataka kujipanga. So they give me space, I need to think. Nikawaambia nenda nyumbani. Hao wengine nikawaambia sitaki mambo yao. Okay, Mike. Nimeshikia skori zako zote umenielezea. Na ninashawishika kukuamini kwa sababu ni kijana ambaye nimekufahamu kwa muda mrefu. Kitu kimoja, Mike, uko na nyumba nzuri. Uko na kazi nzuri ambayo inakupatia pesa. Uko na gari nzuri. Hauna mpango wote wa kuanzisha familia? Una mpango upi, Mike, katika maisha yako? Kuhusiana na familia. You're grown up now. Kwanza kabla tuende hapo kwa mpango, ningependa kuomba msamaha kwa kuweka wasichana kwa nyumba. Aibu na kutotilia maanani mafunzo ambayo kama kanisa mmetupatia. With all honesty, naomba unisamehe. Mike, nimekusamehe, lakini I hope huku convince me. Sema tu kwamba mimi. Na kwa nini unaota na shetani? Sasa sielewi na ni hapa nyumbani. Hiyo mambo inakuja hapa hapa. Na kwa nini mimi sioti wewe ndio unaota? Kwani shetani ni rafiki yako? Sasa mama anataka kusema mimi ndio niko na mambo ya shetani na maana naota. Mtu anaotaka na marafiki zake. Mama unamaanisha? Namaanisha ile wale mumeshinda na wao mchana mkiongea ndio unaotaka nao. Kwa hivyo shetani ni rafiki yako? Mama, ibu, acha kuweka taswira ambazo hazipo. Mimi nimekuambia kila siku ninaota ndoto. Na hizi ndoto nimekuambia zina uchawi, zina ushirikina, zina mazingaombo ya kila aina. Sasa mimi naniambia nifanye. Si tuone kama tutaita ule evangelist akuje, labda maybe atatusaidia, atatusaidia katika maombi. Ati nani? Ule evangelist. Mugani huyo? Si ule Deborah alifanya maombi mara mwisho hapa. Linus, nitakwambia mara ngapi huyo mwanamke asikanyage huku tena.
Mama huyo si na husikii. Huyo ni mtumishi wa Mungu, ni evangelist, anafanya kazi ya utumishi wa Mungu. Hebu fanya hivi. Na akifanya maombi hapa fanya hivi. Fanya hivi, Reinas. Ah. Fanya hivi. Mama kwa nini? Ah. Umesikia nini inatikisa huko ndani? Hiyo ni uji. Shwali mama yani. Reinas. Chomoka. Toka. Reinas, nimesema mtoke. Ni shetani. Kwani shetani amekuwa rafiki yako? Ati ninaota. Mtu anakula githeri anashiba. Kasi ni kulala tu. Sasa kuotaota madoto hapa. Si nileta hizo ndoto zako tena. No, usinisubue. Wewe. Isikia tena. Niambie habari ya maisha yako na mipango yako kwa sababu sitaki ili kosa lijirudie tena. Well, kati ya wale wasichana wawili kuna mmoja ambaye ninahisi kuna kitu. Asante. Nafurahi kusikia hivyo. Lakini ameokoka. Ameokoka. Ndiyo. Usiseme unachukua mtu eti utamuombea aokoke. Okay, nina kupromise jambo moja. Kwa sababu umeamua kuchukua hatua nzuri ya kuanzisha familia yako, nitaita wazee wa kanisa. Utakapokuwa tayari unataka kwenda kujitambulisha kwao, msichana, kuna wazee nitakupatia. Na kwa sababu wewe ni mtu uko na pesa na una gari zako, natumai mtaenda na utaenda kukubalika sehemu hili. Ila tu nisifungishe ndoa ambayo umesha. Mungu akubariki sana. Amen. Bado niko na confidence na wewe. Naomba tuombe. Baba yetu wa mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya mtumishi wako Mike. Asante kwa kumuhifadhi, asante kwa kumlinda na mitego yote ambayo ni mibaya sana. Ikiwa ameshinda mtego huo, Mungu, ninaomba ukapate kumpatia mke. Mke mwema anatoka kwako. Nambarikisha mbele zako na ya kwamba atang'aa, atasimama, ataanza familia ambayo inakutambua wewe Mungu. Maana katika kila jambo lazima tuanze na wewe. Maana Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu, katika kila jambo hapo mwanzo Mungu akaanze pamoja na wewe, na ukamwezeshe katika maisha yake anayotaka kuingia katika ndoa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Amen. Mike, nimekubariki. Na naomba usinitie aibu. Sitaibisha mwili wa Kristo. Mungu akubariki sana na karibu tena wakati mwingine. Asante. Sasa hivi tutakuwa tukizungumza na kueleza progress. Yes. Hata tuko na mpango ya tunapanga kwenda kuona wazazi. Okay, basi ningependa uonane na Pastor Masi. Umuelezee mipango yote atakuwa ananiambia. Sawa. Na huko na namba yangu. Ndio. Nipigie wakati wote. Aye. Thank you. Nashukuru sana. Asante sana. Karibu.